Hey. I thought I asked you to leave. So why are you here? Alisha? Only George. Uliya just said not see you. So you lied to me. Tony, please, usini seme. Kwa hivyo ulipanga umkaribie mamangu. Usimwambie please, tafadhali. Nitamwambia tulijua na mapema na I mean, I will expose every secret of yours. Huh? Mwanzo kwa kuja kwetu ukaingia kwa nyumba ya Rose, ukavaa pajama ya Rose. I mean, what is wrong with you? Nitakwambia nini ili uniamini. So, ulichukua jina Rose ndio ni trick, eh? Kama wewe si Rose, who are you? Madam, ukajiingiza kwa contest ukijiita Rose, eh? Can you imagine? Ndio ni muamini, si ndio? Ilo jina nilijua kutokana kwa Tony. Don't even mention my name. Sikuwa na nia mbaya. Njama yako ni gani? Sasa nitakuwa na njama mbaya na Tony aliniokoa. Sidhani kama unaelewa mwanamke anaenda through what, yani akipoteza mtoto. Kila unachofikiria, kila unachofanya, kila unachosema, una feel guilty. Na hapa mimi hata yani hakuna kitu tunaweza kufanya. Eh? To the extent unaomba tu yani sio ukweli. Madam, nili unataka nikwambie mimi vipi pale umetumia jina la mtoto wangu? Nisamehe tu, nisamehe. Sitakusamehe. Na sitaki kukuona kwa saluni yangu. You happy now? Huh? You happy?